Ayaya 006 Rudisa Paolo Fameshika tenje Nataka nkusoti kasap Benzi letu shere Nishakuja na mbogi leo tunaka. Hello guys, this is Director Rahim, the filming king. This is the making of Mapenzi Bila Pombe, featuring none other than the classic and reckless. And this is how it went down. Peace out. Yo, it's a boy Bena presenting Hot Lit, I'm a film brand. Go interview. So, manze ndio nawaelezea manze tuko video ya Big Classic na Reckless. Sindio? Yeah. So, tuko ndani ya film brand studio. Yeah, I'm the... Kwa mpole. Sawa, endelea. Niko ndani ya film brand studios. I'm the internal designer. Wananijua kama Bena. Hot Lit Master. So hapo ngoje hapo. Oya, tuko hivi. Eh bwana muona huyu jamaa, huyu ni king bro. City big ambazo zinazotengenezwa hapa Nairobi hakuna kama huyu. Ngoja wazee. Wengine ni mfano. Alafu tukizungumza kupia upande wa kushoot bro, hakuna kama huyu jamaa. Unaelewa? Sasa alafu tukizungumza upande wa right take up na right ambazo unaziona nyuma yako. Hebu angalia kwanza hiyo right hapo nyuma. Eh bwana huyu jamaa anahusika pakubwa sana. Alafu angalia hii set ya white. Hii ya white ni huyu jamaa anahusika pakubwa sana. Alafu kuna jamaa anaitwa Sulega. Ndio yule pale, bwana sita mwitu. Kansela Mawaya. Ndio yule pale, unaona yule Kansela Mawaya, huyu ana dini na waya tu. Sasa endelea na huyu sasa. Okay, in short, na wewe ni around 5 setups. We are doing around 5 setups. Ni za video mzima. So we have our shears setup hapo, hiyo ni set ya kwanza. We have the second setup, the tube setup. Silam Afrika hapo na Bancho Kitumbi the guy. Which side to the man? The fifth setup is a surprise. Hiyo set ya mwisho inaitangwa surprise. So ngojeni muone nini tumewekea in store. Muenjoy shoot na najua everything will be flexible in Jesus name. So Ayaya 006 Rudisa Paolo Fameshika tenje Nataka nkusoti kasap Benzi letu shere Nishakuja na mbogi leo tunakata Kwanza kwenye mbari Kupe mapenzi so mchezo Na bilo na nitega mama Pale nikifika ghetto Katika Nipeza kihodi songa kabisa Gandisha Nipeza mikogo ntagi kwa Twitter Ati mapenzi bila pombe Ulisikia wa Tena tuache kunywa pombe Ulisikia wa Mizinga zinachelewa Ulisikia wa Akina penda ukilewa Ulisikia wa Ati Bana mambo vipo tu wangu, kama mnavyoona hapa hivi tuko set. Kuna tengenezo leo tunaua hapa hivi ni mbaya. Show kali mzidi kushow love Big Classic 006 Mtumbani. Ngoma yangu mpya bana featuring Reckless ni noma. Nishi sana. Ati mapenzi bila pombe. Ulisikia wapi? Tena tuache kunywa pombe. Ulisikia wapi? Mizinga zinachelewa. Wow, today being the 19th of October 2021. Sindio? Tukikuwa shoot na brother Classic na chia mao. Mwambia wafanyaje pale yetu. Mwambia YouTube. Subscribe. Mwangalia mwama ya Classic. Yeti ya mwana mwekia kamara mbele. 006 Rudisa Paolo Fameshika tenje Nataka nkusoti kasap Benzi letu shere Nishakuja na mbogi leo tunakata Kwanza kwenye baridi mama Kupe mapenzi so mchezo Na bilo na nitega mama Pale nikifika ghetto Katika Nipeza kihodi songa kabisa Gandisha Nipeza mikogo ntagi kwa Twitter
Manager. Watu manager. Ngelesha watu, ngelesha. Yeah, yeah, kabisa kama unaongelea ni shoot ya ulisikia vipi class ni kwa Reckless. Itakuwa cha kutana side kwa kubwa zaidi. Kido. Kido. Ongea na watu bwana. Ongea na watu, ongea na watu, ongea na watu. Kuna chini ya Ali. Ah. Chini ya Ali. Ni chini ya Big Classic. Mzee 006 kijana wa nyumbani anafanya vizuri sana, anafanya makamuzi sana. Nishika tenje, nataka nkusoti kasaf. Benzi letu shere, nishakuja na mbogi leo tunakata. Inakuwa joto wa mungu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PM. Hey, it's for me. Katika nipeza kiodi songa kabisa. Gandhi, gandisha. Nipeza mikogo ntagi kwa Twitter. Ati mapenzi bila pombe. Ulisikia wapte. Yo, what up people man, this is your boy Elvis Ash. To be in the scene, the classic FT Reckless Chava Models representing CEO Quality Chava Models. To be in the scene making things up. But as usual, yeah. One of the baddest DJ in Nairobi, man. They in this DJ Zedi. Pige, pige, finally. Wanaume anadeva na anavaa short. Mwanamke hapo chini angalia kiatu. Angalia kiatu. Alafu tunapiga. Watu tuna hela. Wana vitu tunapiga vijana wadogo. Watu tuna hela sisi, tuna hela zetu, tuna hela zetu. Si mapenzi bila pombe. Ulisikia wapi? Tena tuache kunywa pombe. Ulisikia wapi? Mizinga zinachelewa. Ulisikia wapi? Akina pendo kileo. Ulisikia wapi? Ati mapenzi bila pombe. Ulisikia wapi? Tena tuache kunywa pombe. Ulisikia wapi? Mizinga zinachelewa. Ulisikia wapi? Akina pendo kileo. Ulisikia wapi? Wow. Changamke ona. Oh ita uje. Ona rudi hivi mwisho. No alcohol on set. Rudi hivi. Tumetulia sana. Rudi hivi mwisho. Hapo. Katika
Katika ni pesa kiodi songa kabisa Gandhi Gandisha ni pesa mikogo ntagi kwa Twitter ati mapenzi bila pombe ulisikia wapi tena tuache kunywa pombe ulisikia wapi mizinga zinachelewa ulisikia wapi akina pendo kileo Izo group uko ndani uko right uki left Leta makali na ule tena chesa Kila before likuwa na kushuku sejo na kudai Kwa unadai na unataka dudu nipigie badai Najua tujali cheki form ni kulewa junior Kafala flani wana bonga mbaya Wakwanoi jutuko pamoja wana kama fala Before likuwa na kushuku sejo na kudai Kauna die na unataka dudu nipigie badai Nipeza mikogo ntagi kwa Twitter Ati mapenzi bila pombe Ulisikia wapi Tena tuache kunywa pombe Ulisikia wapi Mizinga zinachelewa Ulisikia wapi Akina pendo kileo Oh, oh baby my dear Kuna vile mi nimesha kuzimia Oh, nimelewa pia Zimeni kama tana kuwasadia Ati mapenzi bila pombe Ulisikia wapi Tena tuache kunywa pombe Ulisikia wapi Mizinga zinachelewa Ulisikia wapi Akina pendo kileo Ulisikia wapi Ati mapenzi bila pombe Ulisikia wapi Tena tuache kunywa pombe Ulisikia wapi Mizinga zinachelewa